Hello guys, natumai mko poa. So mimi niko poa kama kawaida, nimetulia hapa. Nataka nijibu huyu my sister mwenye ananiuliza. Sasa ukiwin green card, ni wewe unachagua ile place unataka kwenda kuja kuishi ma. Ile place unataka kuja kuishi Marekani ama unaenda vipi? So ukishinda green card, niliwaambia ukiapply green card hauhitajiki kuwa na host, but once umecheki resort mwezi wa tano na umeona umekuwa selected, lazima ukuwe na host. Hiyo niliwaambia isiwapatie isiwastue, kwa sababu hata kama hujui mtu, mimi niko hapa Marekani siko najua mtu, lakini God aliprovide. Hata wewe kama hujui mtu usijari, just take the first step ya kuapply green card, do whatever it takes and wherever you can, the rest leave it to God. Watu ni wengi sana wako tayari kuhost watu hapa. We have more than 200,000 Kenyans in America, unaona, na Wakenya wanachaguliwa like 3,000 every year wa green card. So na unaona, so ukishida green card hauna choice ya ile state tunataka kwenda, because sometime kama hujui mtu ama hujui watu several wako different state. So yule mtu utapata kama ako New York, hata kama yes, New York ni expensive sana, huko ndiko utabidi uende. Hata kama ako California, hata kama ako Washington. So for the first time ukikuja US kama umeshida green card, hauna option ya kuchagua the place unataka kwenda, because kwenye utapata host huko ndiko utaenda. Unless tuseme uko na host kama wawili hivi, moja ako California, moja ako mwingine ako Texas, na wote wako willing kukupatia their document. So wewe ndio utachagua. Sasa between hawa host wawili, ni state gani ambayo cost of living iko chini? Ni state gani ambayo iko na jobs opportunity, although kila state ya America iko na jobs opportunity, unaona. But a good thing is that hata ukikuja hapa Marekani, tuseme umepata host California, you are not entitled kuishi California miaka yako yote. Wewe ukiwa hapa Marekani kulilocate to another state is very quick. So far mimi nimekuwa 8 state zenye nimetembea, zingine nimekaa mwezi, zingine nimekaa mawiki hapo. So hata mimi saizi yenye nilianzia hiyo, I will never go back to that state again. Saizi nimekaa four state zaidi ya mamiezi kadhaa, unaona. But later along in future ndo nitakuja nichague state zenye nataka kuishi, but at first sikuwa na option, ilibidi niende pale juu pale ndo nilipata host. So wewe usijali about kwenye utakuja kuishi, baraka umepata hiyo host, hata kama ako wapi. Wewe njoo America, pata hiyo kazi yako, pata driving, pata gari, pata social, hamia state nyingine yenye unataka, yenye iko na low cost of living, because guri yako ya kukuja hapa America, usiishi California na hausave kitu. Enda Texas penye unajua unaweza save kitu, ujijenge na ujenge future yako na ya watoto wako.